Kwa majina ni FSC Charles Ndagwa, natoka Budalangi. Niko na wakulima zaidi ya 50 na nimekuwa nikiwaeleza na nikiwahimiza pia kuhusu upanzi wa mtama, na tumefanya huu mradi na wakulima wangu 50 ambao natarajia karibu ekari 70. Katika huu mtama tumetembea na kuweza kuona kwamba ndege hawali. Tumekuwa tukimobilize wakulima na tukifanya mambo ya kuatia bidii, na hata pia upande wa mbolea tumekuwa tukiwahimiza mbolea safi ya kutumia na mzuri ambayo inaweza wasaidia. Nimekuwa nikiwatumia SMS kwa kila stage ambayo tunaenda. Wakati wa top dressing tumekuwa tukitumia mbolea, wakati wa kupanda pia tumetumia mbolea. Kwa majina naitwa Rosel Nyogoti. Mimi ni mkulima hapa Budalangi. Na kwa hii ukulima nimekuja nikaelekezwa na Charles. Akanielekeza mama lima hii mtama, itakutoa bali kuweke mali kanafaa. Na yenyewe nimeilima, nimeona usuru wake, na bado mimi sasa nimejiandikisha mimi ni mkulima wa hii mtama. Tunaendelea na wao, tunashikana mkono tukifanya kazi hadi tamati. Tutakapofikia tunaona tutavuna na tutaendelea kupata wakulima kwa wingi. Na hata kwa sasa tunapata wakulima ambao wanataka kuregister na wanataka kuingia kwa huu mradi. Kwa hivyo tukiendelea hivi tunaenda kuform hata scheme kutoka Budalangi hadi na Mbengele, tunaona tutapata skimu yetu ya mtama. Katika huu mradi wetu wa kulima mtama, nimeweza kuona kwamba wale ambao wamelima wakitumia plowing na waliofanya conservation agriculture, tunaona kwamba wale waliotumia mambo ya conservation agriculture wameweza kupata mavuno mazuri, na pia maji hayapotei katika shamba. Ukilinganisha na wale ambao wametumia ukulima wa kawaida, ule wa kulima na tingatinga na kugeuza shamba, shamba zao hazina maji na tayari zimeshapoteza unyevu unyevu katika shamba. So tumeweza kuwahimiza na tunaomba kwamba wataweza kutumia ukulima wa conservation agriculture. Jambo lingine ambalo nataka kuongezea ni kwamba mambo ya striker, mambo ya kichawi kill imekuwa pia mzuri, ambapo wakulima waliotumia ukulima wa kichawi kill wameweza kupata mavuno mazuri, na ukikompea na wale ambao hawajatumia kichawi kill, chakula yao imeweza kushuka chini kabisa na hawajapata mavuno mazuri, ambapo wameweza kuona utofauti na wanasema kwamba msimu ujao wanaenda kutilia bidii na kufanya mambo mazuri katika huo mradi. Alafu pia upande mwingine ni kwamba tunashukuru sana Farm to Market Alliance ambao wameleta mradi huu. Umekuwa mradi mzuri na wa maana katika maisha yetu, na tunaona tunaenda kufanikiwa. Hadi kuna wale wakulima wangu ambao wanatarajia wengine kujenga nyumba za permanent, wengine wanatarajia hawana baisikeli, wengine hawana pikipiki, wengine watoto walikuwa hawaendi shule, lakini kwa sasa kupitia huu mradi wanaona maono ya kuenda shule, ya maono ya kununua pikipiki na njia yao ya usafiri kuwa sawa. Farm to Market Alliance kwa huu mradi.